Mbranda. Mbranda. Yes. Unasikiza? Nasikiza. Mko poa? Mko fiti. Sasa mimi njana. Kai. Nini mbaya bro? Kani? Aki nakwambia bro wana inaniuma. Sorry, sorry. Sina nguvu ya kuambia story nguvu gani tena? Unaona njana? Njana. Njana. Continue. Njana nimekimbizwa na makarau bwana. Ai. Nakwambia nimekimbia bwana. Chae. Pale chini. Nimekimbizwa na makarau na tinji ya kafi. Amo. Hmm? Hey. Sasa, hey. Si nikakimbia. Mm. Nikafika kwa ile tuom. Ile ile watu wanaingianga hivi. Uh-huh. Tuna enjoy ile tuom. Naijua. Tuna enjoy hiyo tuom watu wanaingianga hivi. Ni sasa unafika hapo. Yeah? Nikaingia hapo. Naingia eh. Hmm? Venye niliingia hapo, mm. Nikakutana na wanaume wangapi? Wawili. Wangapi? Wawili. Wawili. Yeah. Wanakunja mm. na mapanga. Yesu! Bas, mimi nikanjua mimi kuisa. Nikwambia bro. Usilie, usilie bro. Sorryo, sorryo. Kwa ajili yako bro. Nini bwana? Alafu kaenda aje, tuambie. Wewe mwanaume. Nakwambia kuli kinilifanyika. Hata sitaki kusema. Bro, usilie bwana. Sasa, walikuwa wanakunja na mimi nakunja. Wanakunja na mimi nakunja. Wanakunja aje bro? Nakunja ngumu wanakunja. Hapana, wanatembea wakikunja. Oh, wanatembea. Na mimi na unaenda. Unaenda. Na wamebeba panga. Oh. Kai. Bro, nakwambia sasa uambie story. Tuambie bro tukusaidie bana. Tuambie. Sasa, hebu ongeze nini ilifanyika? Nilipigwa. Hebu ongeze nini ilifanyika? Niligongwa. Nakwambia nilikonjoa kando ya barabara wakapita. Fuck this man. Ulikojua kwa... Hey! Sasa bro, hiyo yote umetuambia walikuwa nakuja huko wanakuja. Ndio nashindwa. Sasa ni jutia kukojoa, ulikojoa. Nilikonjoa kando ya barabara wakapita. Eh? Zimimi hey. Nikaenda. Hmm? Harafu njana. Njana? Njana mbanda ya njusi. Eh. Eh? Nilikuwa Roy Sambo. Eh. Tunajua Roy Sambo. Eh, najua Roy Sambo. Sasa hili nye watu wanataka kusuka, mm. ukienda chini. Mm, chini. Sasa mimi kuenda kusuka, nikakutana na mtu na kisu. Hey! Una kisu. Kisu. Mwenye wale ni wale wakoro wenye ukituku kusuka hey, yani wako tu nayo wanakungoja. Hey, wanakungoja, wanakundunga. Hey. Wanakundunga. Sati nini. Mimi nikaangalia huyu jamaa, mm. nikajua mimi hapa nimekwisa. Mimi nikakwisa. Hmm? Sasa kulienda aje, kulienda aje. Asa bro nini wewe bana. Kulia. Nakwambia kenye iliendelea mbali pale. Bro kulienda aje, ongea, ongea. Kumbe alikuwa ni mtu wa miwa. Chae! Sasa wewe. Alikuwa anasonga miwa, anasongea watu miwa. Bro mimi naona. Aliadi amenistua manza huja mara. Wewe. Sasa ujinga bro. Sasa ujinga. Narudia bro. Sasa sikiza. Sasa ile jaba zako zinakutoa. Bana, bana. Sasa sikiza ya mwisho. Eh? Nakwambia leo usiku. Hata usiku. Eh? Msana kwa barabara. Nimekutana na polisi. Anataka kupinga mtu risasi. Alikuwa na Yesu. Alikuwa na ngani. Kweli kweli. Hapa. Kweli kweli. Ile inaitoka pisto. Chae! Unainjua? Alikuwa anaambia huyo mwisi, surrender or I shoot. Anamwambia, surrender or I shoot. Man! Mimi nikafika hapo, nikasika tu kichwa. Nikanjua huyu mtu, atakufa. Kweli kweli. Mbanda dakika mbili. Hebu ngezi nini ilifanyika? Ulipigwa risasi. Alipigwa risasi. Oh, alipigwa man ulipigwa. Yani? Stima ilipotea. Yubi mumu. Stima kupotea, ilikuwa na watch movie kwa simu. Funke! Sasa mimi nikakunja hapa, nawaambia hiyo story wana. You stupid! Bro, wana, unakula jaba zako zinakungwara uanze kupima. Abana, abana wana. Yeah. Wana sikishia, wana sikishia. Wana sasa tena mnanyasa kukia wana. Tulika hapo wana hao, natuambia ujima. Wana, wana. Wana, wana. Tutulie tuanza tuwapitia hata sai unaona? Sai gani? Kwanza simnisindikiza hata kwangu bwana. Nini? Simnisindikiza. Sasa huko kwako ndio mlango wako acha kukupima bwana. Chae. Oh, niko kwangu. Funke. Oh, kama niko kwangu. Oh, haina sindano tutaonana.